Shikamoo. Kwa Mashavu, unatoka wapi sasa hivi? Ina maana jana hujalala humu ndani, si ndio? Kwani linakushughulisha hilo? Hivi wewe huoni hata aibu eh? Hebu tazama wenzako pale, ni asubuhi sasa hivi. Dada Muamini yuko anachota maji pamoja na dada Mgeni. Ila we kazi yako ni nyendo tu. Unamzungumzia demu wako Muamini kumbe? Kwa Mashavu, unaongea upuuzi gani wewe? Kumbe utaki watu wasikie. Mimi ndo nafanya matangazo na wala hata sijali. Jamani! Amadi Kikala demu mutani! Unataka kuwa kama marehemu mama. Ubaki na damu ya kila mtu mikononi mwako. Wanaume wangapi dada zaidi akina baba Tabu? Chonde chonde, usimue mzee wa watu. Anatusaidia. Dada, ana uzuri gani yule mtu? Hajaja kukuona na unamaliza masiku kwenye chumba chake cha uani. Uzuri mchezo nini dada wewe bwana? Uwezi kuwa kila mtu kufurahisha huo mkoba. Unataka kuwa hadi wanakusaidia. Unasemaje dada? Unataka kuwa hadi ambao wanakusaidia. Hebu acha kupayuka. Kitu gani kwa? Unataka kila mtu akusikie? Nitapayuka hadi ukumbini kama akili yako haijakaa vizuri. Mashavu, hebu kuwa mstaarabu hata kidogo tafadhali. Na kuomba sana. Nitakubutua sasa hivi. Yaani nitakuchafua sasa hivi. Hivi wewe unataka nawe kuzalia hapa nyumbani, si ndio? Kama mama zako hawa. Na uzeekee hapa nyumbani, si ndio? Wewe umezeekea wapi Amadi Kikala? Una mke humu ndani au mtoto? Wapo? Mashavu, umekunywa pombe? Nipishe.